아 주님. 33 mstari wa 6 inasema utatupatia afya njema na magonjwa sio sehemu yangu. Kwa madhabahu haya Jehova, nakataa roho ya magonjwa, nakataa roho ya magonjwa. We roho ya magonjwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Roho ya magonjwa, chomeka kwa jina la Yesu, chomeka kwa jina la Yesu, chomeka kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka kwa damu yangu, toka kwa mifupa yangu, toka kwa nyama yangu, toka kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Baba, nafukuza roho ya magonjwa. Weka mikono yenu juu. Nimeshika hizo attacks. Nafukuza roho ya magonjwa. Naishika kwa anga yao. Hizo mishale za adui nimezishika. Misukumo za kimapepo Bwana. Magonjwa ya kimapepo Bwana. Nasema wewe ni Mungu mponyaji Bwana, na unaponya magonjwa yote. Nimeshika roho ya magonjwa. Mahali popote Bwana wameatakiwa. Wengine ni misukumo za giza, wengine ni magonjwa ya kawaida, wengine Bwana wametupiwa na maadui. Nimeshika hizo madhabahu, nimeshika hizo roho za magonjwa. Naiongeresha, sikia sauti ya Bwana. Roho ya magonjwa toka kwa watu wa Mungu. Nasema roho ya magonjwa, sikia sauti ya Bwana. Nimekuamrisha utoke kwa jina la Yesu. Mahali popote umeataki watu wa Mungu, kwa kifua, kwa mikono, kwa joints, kwa tumbo, mahali umewashika sasa, chukua mizigo yako. Toa magonjwa yako. Toa magonjwa yako. Toa magonjwa yako hapa. Toa magonjwa yako hapa. Na shika magonjwa ya kimapepo. Sikia sauti ya Bwana. Chomeka na uende sasa. Haya ndio hiyo moto ya uponyaji. Ndio hiyo moto ya uponyaji. Ndio hiyo moto ya uponyaji. Nimeachilia moto ya uponyaji hapo. Ndio hiyo imeshuka kwa anga tayari.
Pokea, pokea. Mahali popote pana kusumbua wekerea hapo mkono wewe mwenyeji wekerea hapo. Haya ndio hiyo mafuta ya uponyaji. Ndio hiyo mafuta ya uponyaji. Ndio hiyo mafuta ya uponyaji. Ndio hiyo nasikia hiyo anga ikitoka. Rikampazata pridai. Lemba kablida soto pridai my God. Hizo misukumo nimezikamata. Nazikamata. Toa magonjwa yako. Toa mishale yako hapo. Toa kwa jina la Yesu. Toa hiyo magonjwa hapo. Achilia tumbo ya mama. Toka kwa tumbo yake. Toka kwa tumbo yake. Toa hiyo magonjwa kwa tumbo. Toa hapa. Shhh. Out. Naikamata. Naikamata Jehovah. Naikamata. Kwa sasa akatotoka na joto mingi. Nimekamata hiyo. Yatoe mafuta. Nimekamata hapa. Nimekamata hiyo magonjwa. Nimekamata high fever. Nimekamata yote. Nimekamata yote. Naitangaza moto kwa mtoto huyu. Pokea uponyaji wako. Mkono yachiliwa hapa. Achiliwa kwa jina la Yesu. Kifua hiyo. Nimeshika hiyo mshale. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama
Niko dada nimeombea hapa ako wapi? Yeye alikuwa hapa hivi. Ewe na mtoto kuja hapa haraka wewe. Kuja hapa. Wewe Eliza kuja hapa haraka. Iko roho nafukuza kwa anga. Sema inaenda. Wewe kuja hapa. Sasa wewe unapigana na nguvu za giza wewe. Wewe hauna ugonjwa ni misukumo za giza wewe. Nasema ni misukumo za giza. Sema misukumo za giza. Sasa achilia huyu, achilia anga yake. Toa madhabahu yenu hapa. Toa madhabahu zenu. Harakisha. Toa yote. Nimesema toa yote kwa jina la Yesu. Sasa hii ni ya kusukumwa hii. Nimevunja hayo maagano. Nimevunja maagano yote. Inayokutesa. Ishiwa na nguvu. Achilia dada huyu. Kwa jina la Yesu. Toa hiyo roho yako. Nimetoa hiyo roho ya magonjwa hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unasikia namna gani sasa? Uliombewa nilituma mhubiri ukakuombea. Umesikia namna gani? Eh? Kifua. Nimeita watu wa kifua na wameketi chini. Sunaona sasa nimeita watu wa nini? Naye amefanya nini? Ameketi. Sasa leo kuna watu mtarudi nyumbani. Sio ati Mungu hataki kuponya. Mungu anataka kuponya lakini instruction. Anambia mwenzako instruction. Sasa nimetoa magonjwa kwa kifua. Nimeitoa kwa kifua. Okay, uponyaji wako. Okay, uponyaji wako. Baba, nimevunja maagano yote ya mateso. Madhabahu yote ya kutesa dada huyu nimeikataa katika jina la Yesu Kristo. Reverse my father. Reverse King of Glory, my God. Nimeamrisha ishiwe na nguvu. Haya, mwachilie, toa magonjwa kwa kifua. Toka kwa anga yake. Toka kwa nyumba yake. Eh? Wacha. Mwache mimi. Sikia hiyo. Sasa nimeita mgonjwa ananiambia ni mwache. Ni yeye anaongea ama ni roho inaongea? Angalia yale karibu ombe. Ni yeye anaongea ama ni roho inaongea? Sema kiroho. Sasa ni mwache ufanye nini? Afanye nini? Akaa hivyo tu. Hiyo ndio furaha yako. Haya, sema tumeshika hiyo madhabahu. Sema yeyote anatesa afya dada huyu. Yeyote anatesa afya. Awe ni madhabahu ya kwao. Ni wachawi, ni waganga. Ni maroza kwao. Tumezikamata. Aishiwa na nguvu. Toka kwa huyu dada. Achukua mzigo wako uende. Toa magonjo hapa. Toa mateso. Achilia ndoa yake. Achilia bwana yake. Muachilie sasa. Muachilie. Yes, ishiwa na nguvu. Achilia apate amani. Na kifua chake kitakasike. Kwa jina la Yesu. I set you free. Sema amen. Amen. Sasa huyo hata kienda hospitali. Hiyo siku ulitoka wodi mpaka hapa? Nikakuja mpaka hadi hapa. Hapa? Ulikuwa wodi wapi? Lukuyani, nimelazwa mara mbili. Huko ukatolewa? Nikatolewa huko, nikakuja nyumbani. Ukaambia mama yako unataka kwenda wapi? Kwa Pastor Solomon. Ulifika? Nikafika Tuesday. Sasa tukaomba, nini litendeka? Nilipona, nilisikia hii ugonjwa imetoka kwa mgongo, ikatoka kwa tumbo, ikakuja hadi kwa kichwa. Sasa inafanya nini kwa kichwa? Imeenda ama ingali kwa kichwa? Imeenda. Ilienda wapi? Eh? Ilitoka tu ikaenda. Ilitoka tu ikaenda. Sema wachawi waende. Sasa huyu amesukumwa za uchawi huyu. Sasa sema magonjwa ya kiuchawi. Tunaikataa kwa jina la Yesu. Nimefungua anga yako sasa. Na mwenye anatesa maisha yako, asipokoka nimemrudishia mateso yote kwake juu. Tena nimeweka mara 200. 200 ni kidogo. Nimeongeza mara 300. Sema tumeongeza mara 400. Sasa hawezi tuulia hapo watoto wetu. Anapigwa. Haya, nimefungua anga yako. Nimekufungua. Nimemfungua. Funguliwa hapo. Nimefungua mawazo yako. Nimefungua akili yako. Nimetoa roho zote kwa mawazo yako na kuumbia mawazo mapya. Haya, funguliwa sasa. May the Lord renew your mind. Nimetoa hiyo mawazo, nimetoa hiyo anga yote kwa anga yako. Pokea uponyaji wako na ukombozi wako sasa. Funguliwa sasa, macho yako ifunguke. Ifunguke. Nimefungua akili yako. Sasa, wacha nionge, sipendi kuongea mambo ya watu ndani. Umeoleka mara ngapi wewe? Four. Saini mara ine. Penye niko. Ya ine? Yes. Niko na watoto watatu. But kila mtoto ako na baba yake. Kila mtoto ako na baba yake. Na si kupenda kwangu. Nikienda kwangu. Ehe. Ni
penye ninaoleka nina natoka. Eh. Penye naoleka ninatoka. Eh. Lakini sahi penye niko. Eh. Ndiyo sijui kuliendaje but tujeko sana anipatia linisaidia nikiwa usi tukupa moja. Lakini hao watatu wako na baba yao but alinikubali na watoto. Na nataka kufundisha mambo haya Mungu aliniambia. Solo munaenda vunja madhabahu Jumapili. Sio kupenda anapenda. Unasikia hii maneno. Sasa nimefukuza hiyo anga. Ukubalike. Na upate mume mzuri akubali na watoto yako. Amen. Pokea hiyo mafuta. Yes. Sema roho ya mauti enda. Nimekutoa kwa anga hakuna mtu mnazika kwenye. Sema hakuna mtu tunazika kwao. Sema hakuna mtu tunazika kwao. Sema hakuna mtu tunazika kwetu. Hayafuta sherehe za ibada za matanga kwa anga yako. Ambia Bwana hizo ibada tunafuta. Sema tunafuta ibada za matanga. Futa kwa jamii yako. Wewe ompa, wewe ndio unajiombea, wewe. Futa ibada za matanga kwa anga yako. Futa hizo ibada kwa jina la Yesu. Futa hizo ibada kwa jina la Yesu. Futa hizo sherehe kwa jina la Yesu. Haya vunja madhabahu ya mauti. Vunja kwa jina la Yesu. Haya waachilia yenye vunja kwa jina la Yesu. Vunja madhabahu ya mauti. Vunja madhabahu ya mauti. Sema tunavunja. Tunavunja majeneza. Makaburi tunavunja. Shhh, out. Shwe na nguvu. Ambia maona sherehe watu wameitana wamemwita wanakula. Na tukiambia hapa kataro ya mauti. Unaona kitu kingine kinaangalia hivi tu. Unajua cheki natendeka. Ambia mwenzako cheki natendeka. Very soon Mungu anaenda kunipa vyombo vya nje. Nitawaacha hapa mkiona. Ninaenda healing and crusade ministry huko nje. Amen. Huko kuombea watu wapone huko. Sasa wewe nikikwambia hapa tujenge hii huduma itutoe nje wewe hutaki. Ambia mwenzako very soon. Ninaenda kupata vyombo huko nje ma crusade. Hii ndio ibada nitakuwa ninafanya. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nganga na bakuli ya mafuta unakuja mbio. Wasa nganga. Unakuja mbio. Sika umesikia hiyo. Sasa nimeshika mchai wa kanisa. Sema tumeshika mchai wa kanisa. Mtu yote anapiga waombe. Sema nabii ajiriwe. Sema nabii ajiriwe. Haya manabii na wafungua kwa jina la Yesu. Tembao vya nyumba ya ajiriwe. Ndiyo magonjwa timutonzi sikitu vitu gani hapa. Izime sauti ya kinywa chako. Imefungua anga yako. Imefungua nyota yako. Leo tashika nyota yako na achilie. Kwanza hiyo tonzi isitoke. Itoke. Imefungua anga yako. Imefungua anga yako. Imefungua anga yako. Sema fire. Sema achiliwe. Nyota yako iachiliwe. Anga yako iachiliwe. Imetoa magonjwa kwa anga yako. Nimeshika tonzi, sema tonzi. Catch fire. Toka kwa anga yake. Toka hapa. Kachukua mzigo wako wewe. Mwachili. Nimetoa roho ya tonzi. Sema tumetoa tonzi. Haya mwake mafuta mwake uponye magonjwa wa tonzi na bele. Iko memena. Mafuta. Unstoppable. Hakuna mtu atakuzuia. Hautazuiliwa. Nataka muone mafuta kutozuiliwa. Eh? Nataka muone kwa hivi. Nataka muone mafuta. Leta hapa. Kata anointi. Kati mwenzako kududosa, kata kata anointi. Hata kama wamini mimi nimeamini.
ni majiria mafuta kwake. Amen. Inasema ni majiria ni mafuta hiyo. Na watoto wa madhabahu haya hamtazuiliwa. Amen. Hiyo mafuta tunaiachilia hapa. Na marafiki wa madhabahu haya. Haya ndio hiyo mafuta yenyewe ona. Bulldoza katakata anoint ndio hiyo. Pita na wao. Pita na wao. Pita na uchawi. Pita na uganga. Pita na wezi wa nyota. Mimi peke yangu ndio naweza isimamisha. Haya stop. Stop. Mimi peke yangu ndio naweza isimamisha. I'm doing this because hii kanisa kuna mahali tunaenda. Chiriwe hey gaga gaga rega gaga gaga rega da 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 re mama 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 shada ba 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 re para ba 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 anapomoa madhabahu anapomoa madhabahu anapomoa Jehovah madhabahu mabaya yakata rekata rekama emana sietala ulinana shegedede igadada ulidada ulanana unenene shidama yekama zoto pradai my God. Rukobo zada pradai my God. Weka mikono yako juu tena nguvu za Bwana zimeshuka my God. Kama kuhani ninapomoa, anapomoa Jehovah, anapomoa Jehovah. Shakata, shekete, siadalo, siededa, siodeda, solida, hulinana, siekanamo, siandaprinai my God. Makosekete liyamaku, mokoteke liyamaga. Mokorian tariada, rika maganda, riapa zoto pradai my God. Watangangana mbakarini baba, watangangana mbakarini Jehovah, watangangana mbakarini Jehovah, watangangana mbakarini my God. Shekada, shekada, shata pradai kasta. Jibina maganda my God. Rukuza tapridai. Nguvu zako Bwana zidhibitike my God. Washa moto kwanga watoto wako. Washa moto kwa kanisa Jehova. Washa moto kwa manabii. Washa moto kwa ombezi. Washa moto kwa wazee. Washa moto kwa watoto wako. Washa moto Jehova. Washa moto. Moto ya kubomoa, moto ya kuchoma, moto ya kuvunja, moto, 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 moto my God. Yimakadaba, rigabaganda my God, rikamaganda my Father. Rima shanda la baganda, ulinai my God, rika yanda la maganda, nimekanzo la anabwana, nimekanzo roho ya mauti, nimekanzo magonjwa. Nimekanzo aibu parida zoto pradai ribaganda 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 rimakata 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 huduma zao ziachiliwe my God vipawa iachiliwe waende mbali my God hulinai cluster rimasoto pradai cluster rikamaganda baganda yibika pridai my God. Rima zoto pridai my God. Hulaka zoto pridai. Rima zanda baganda. Katika jina la Yesu my God. Natangaza roho ya umaskini yende. Roho ya kungangana yende. Madeni yende, mateso ya yende. Paradada, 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 paregaga, paridasha, parigado, sadegode, ragidada, kuridada, hulinana, hinikena, hulikasa, saketeria, huntibinahanda, shudididididi, protoza de pratai klasa. The mighty name of Jesus. Baba nimeomba vipawa vyao viachiliwe. Vipawa vyao viachiliwe. Huduma zao ziachiliwe. Huduma zao ziachiliwe. Vipawa zao ziachiliwe. Hata kama kulikuwa na watu Bwana, hawakujazwa roho, hawakukutumikia Jehovah. Sisi tujazwe roho. Sisi tufunguliwe. Tukutumikie my God. Proto, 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 shade, shagade, korida, sodi binamai. Santa baganda cluster. Kakozika pratai cluster. Shaliku sata pridai my God. Yimako siki ndili mahunda. Maganda rikuzi kitipirinai.
Brinai sudi pridai, my God. Shaliku sata pratai, my God. Wafungue Jehovah. Wafungue Baba. Wafungue, my God. Fungua kanisa. Fungua kina mama. Fungua wazee, Jehovah. Fungua vipawa. Fungua, my God. Huka kakaliata. Huli kazika manai. Riki na masoto. Lakese kete lianda. Sadetu lida handa. Kulina moko ziata. Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Nimewafungua Jehovah. Nimewafungua, my God. Nimewafungua. Haya mwachilie, enda wewe. Enda. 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 Fungua huyu. Mwachilie. Mwachilie. Sema achiliwe. Sema achiliwe. Sema achiliwe. Yigala deda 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 deda. Shade kusiata ne kusiana ria mazaya. Achilie mkono. Lipa soto platai, my God. Wachilie ni mkono, wachilie mkono. Tunatoa roho ya mauti hapa. Haya, fungua huyu. Shakata lalo, shakata lale, shakata lalo, shakata leno. Siane kori ya masaita, my God. Katika jina la Yesu, my God. Baba, ninanyamazisha hayo maroho milele. Nayanyamazisha milele. Nimekunyamazisha milele. Nimekunyamazisha milele. Mwachilie uende sasa. Nimevunja maagano yako. You are free in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, my God. Weka mikono yako juu. Baba, ninanyamazisha maroho hizo. Watoto hawa ni wako Bwana. Hawatateseka kwa madhabahu ya kwao. Nimewatoa Baba kwa foundations zote mbaya. Nimewapanda kwa msingi ya Yesu. Nekosi yako tolia mazaya. Weka tu mikono yako juu. Rikiena useketelia mazaida. Zabit prodei zadipradai, my God. Rikashon tolia masaka talia mazaida.